najua tayari. Kuna wakati mwingine mama yangu moja alikufa nyumbani. Mama yangu yani bibi ya baba yangu mkubwa. Sasa wakati wa mazishi wote wamekuja wanaongea maneno mazuri sana juu ya huyo mama. Anasema huyo mama alikuwa mama mzuri sana. Alikuwa mkarimu, alikuwa anapenda watu. Alikuwa mtu ambaye anapenda kila mtu. Hakuna mtu ambaye anaongea maneno mabaya kwa hiyo hiyo mama. Ilipofika wakati bwana yake kuzungumza, akaenda karibu na jeneza. Alafu akaangalia wale ambao walikuwa naomboleza. Akasema, sijui mlikuwa naongea juu ya nani. Akaangalia hiyo mama kwa jeneza. Alafu yeye akasema, akalenga yeye na kidole. Akisema, wewe, na hiyo uchoyo yako, na ukaidi wako, na ujinga wako, nione kama utaenda naye mbinguni. Watu wakasema, jamaa, anasema nini hiyo mtu gani? Sasa hiyo lakini ilikuwa moja ya Biblia wanne wake. Sasa mimi najua kwamba wakati kama Mungu atakuwa anaenda, kama hawezi kusema haya.